Hamjambo watoto. Hatujambo babu Bokeni. Karibuni kwa kipindi chetu cha hadithi. Leo naenda kuhadithia hadithi ya Mtakatifu Cecilia. Mko tayari? Ndiyo babu Bokeni. Paukwa, pakawa, sahani ya mchele, baiskeli ya mwalimu, giza ya mwizi, na kiboko je cha mtoto mkorofi. Hadithi ya Mtakatifu Cecilia, malkia wa muziki wa mbinguni. Hapo zamani katika jiji la Roma, kulikuwa na binti mmoja mzuri sana, sio tu kwa uso na maumbile yake bali kwa moyo wake uliojaa imani. Jina lake Cecilia. Alikuwa msichana wa kifahari, aliyelelewa katika familia tajika na yenye heshima, lakini moyo wake haukutamani vitu wala nguo za kifahari. Badala yake, alitamani kitu kimoja tu: kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Cecilia alipenda sana muziki. Wakati marafiki zake walipokuwa wakicheza na kuimba nyimbo za dunia, yeye alikuwa akiimba nyimbo za sifa kwa Mungu. Kila alipofumbua kinywa chake kuimba, ilikuwa kana kwamba malaika walishuka toka mbinguni kuungana naye. Sauti yake ilikuwa tulivu kama upepo wa asubuhi na laini kama sauti ya kinanda cha mbinguni. Ungelisikia, ungesisimka na kufarijika na nyimbo alizoimba yeye. Kwa umbo aliumbika binti huyu Cecilia, kwa nyimbo alitajika asubuhi kimbia, kwa Mungu alisikika jioni kimsifia. Mtakatifu Cecilia, kwenye nyimbo tuongoze. Sauti ye ya utamu lisikika upeponi, lipenya moyo ya hamu faraja kiwapeani. Zile nyimbo zake tamu malaika lishushani. Mtakatifu Cecilia, kwenye nyimbo tuongoze. Licha ya yeye kutaka kumtumikia Mungu, wazazi wake walikuwa na mipango mingine. Walimwandalia ndoa na kijana mmoja tajiri aitwaye Valerian. Cecilia, ingawa alitaka kubaki bikira kwa ajili ya Mungu, alikubali shingo upande kuolewa na mkwasi yule. Siku moja, walikuwa wameketi sebuleni baada ya chanjio. Wakiwa wanazungumza, alimtazama mumewe machoni. Akamwambia kwa sauti tulivu, "Mpenzi, nina siri ningependa nikunong'onezee. Muda mrefu sana nimeahidi moyo wangu kwa Mungu." Mume wake akimtazama kwa hamu na shangao, aliendelea, "Usishangae mpenzi, malaika wake hunilinda usiku na mchana. Ukimheshimu Mungu wangu, utashuhudia miujiza yake." Valerian alishtuka, lakini moyo wake ulivutwa na imani ya Cecilia. Kwa upendo na shauku ya kujua ukweli, akaenda kwa kasisi mmoja aitwaye Urban, ambaye alimfundisha imani ya Kikristo na kubatizwa baadaye. Aliporudi, kweli aliona malaika wakiwa wamemzunguka Cecilia, wakiwa na taji mbili za waridi na zambarau za mbinguni, zawadi ya usafi na upendo wa kweli.
Wakati huo, serikali ya Kirumi ilikuwa ikiwatesa Wakristo. Cecilia na Valerian walisaidia kuwasitiri wale waliokuwa wakikimbizwa kwa ajili ya imani yao. Siri yao iligundulika na wakakamatwa. Hii ni baada ya kitumbua chao kuingia mchanga. Waliposimama mbele ya mwendesha mashtaka, Cecilia hakutetemeka. Alisema kwa ujasiri, "Mimi ni binti wa Mungu. Mwili unaweza kufa, lakini roho yangu ni yake milele." Maneno hayo yalimtisha mtawala, akaamuru auawe mara moja. Valerian kamuani bado wakawa wa Mungu. Walipokamatwa, yani sababu watu wa Mungu kateswa juu ya imani, hawakumkana Mungu. Mtakatifu Cecilia, kwenye nyimbo tuongoze. Walijaribu kumchoma moto, lakini moto haukumpata. Walijaribu kumkata shingo, lakini hata baada ya majeraha aliendelea kuhubiri kwa sauti ya upole kwa wale waliomzunguka akisema, "Mungu ni mwema. Mtumainieni daima, wala msihofu." Alipumzika siku ya 3 akitabasamu kana kwamba alikuwa akisikia muziki wa mbinguni. Mtakatifu Cecilia, kwenye nyimbo tuongoze. Baada ya kifo chake, Wakristo walimzika Cecilia kwa heshima kuu. Miaka mingi baadaye, wakati mwili wake ulipofukuliwa, ulipatikana bado mzima, kana kwamba alikuwa amelala tu. Kwa sababu ya upendo wake wa muziki, kanisa likamtangaza Mtakatifu Cecilia kuwa mlinzi wa muziki na waimbaji wote. Hivyo kanisa likaweka kumbukumbu yake kuadhimishwa tarehe 22 Novemba kila mwaka. Mtakatifu Cecilia, kwenye nyimbo tuongoze. Hadithi yangu imekuishia hapo. Funzo kutoka kwa Mtakatifu Cecilia. Kutoka kwake tunajifunza kwamba imani ya kweli haiyumbi hata mbele ya mauti. Pili, sanaa na muziki vinaweza kuwa njia ya kumtukuza Mungu. 3, usafi wa moyo na uaminifu vina nguvu kuliko utajiri au hadhi. Na hata leo, kila wakati nyimbo za sifa zinapoinuliwa kanisani, inasemekana Mtakatifu Cecilia anatabasamu kutoka mbinguni, huku akipiga kinanda cha nuru akiimba na malaika. Utukufu kwa Mungu aliye juu mbinguni. Leo tukimkumbuka Malkia wetu Cecilia, kwa kuimba tutafika mbingu tukifurahia. Naye kweli twatajika Mungu kumtukuzia. Mtakatifu Cecilia, kwenye nyimbo tuongoze. Mtakatifu Cecilia, msaada tusaidie. Upendo, imani, pia Mungu nyimbo tumwimbie. Tumwige wetu Malkia, siku zetu tuombe. Mtakatifu Cecilia, kwenye nyimbo tuongoze. Mbarikiwe sana sana.